wanapanya mali zetu kama wanavyotaka na wanazitapanya kweli kweli. Kuwapa kura CCM ni kuendelea kuhangaika wakati watu wachache wananufaika. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tufanye maamuzi magumu katika uchaguzi huu. Katika hizi kata 40, naomba wananchi wote tukatae mateso, tukatae utawala wa kupigana risasi hadharani, tukatae utawala wa kuokota maiti za watu bichi kama utafikiri ni samaki ndio wamekufa. Tukatae utawala wa bomoa bomoa. Maelfu ya Watanzania wamebomolewa nyumba zao bila fidia. Tukatae utawala wa kamata kamata isiyofuata sheria. Tukatae ukandamizaji na kukataa ukandamizaji.